Hey, Dixon. Anan kura se donjo gweng. Hey. Diwacho ni kiny seminar dhi kanye? Agul mag ndalo. Hey, Vincent. Anan se donjo pacho. Hey. En mandado matin. To yo esto ni se me nace de con mane. Transport un tío, transport un tío. Sawa sawa, octambre lo sabe. Ancoro a don George. A mí que cañalo lo pie pie. Sao. Oh, bueno. ¿Qué nan? Aba gusto más ver. O canera chimoro. Coca don yo otro gato. Sawat. Era noche pachón quiero mamá. Una catalina se oye cuando.
Unataka nisioe kwangu, si ndio? Kwanza umekataa nisikule. Umekataa upiki chakula. Umekataa upiki chai. Tena kuoga pia unataka kukataa. Inamaanisha hata kulala pia unakataa. Nikupikie chai saa hii saa ngapi? Ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Mimi sijui, niambie ni saa ngapi. Ah. Ujui. So I should remind you, ha? Jana nilikupatia pesa. I gave you over 3,000 kufanya shopping. Ile shopping bag yote yenye ulibeba, ulipeleka wapi? Ujui yani wapi naishi na pale mfuni ya 10. Wewe mwanzo siku hizi pati ni pesa ngapi? Or do you think it's easy for a woman to flow? Sasa, nilichukua 3,000 na tuka baina hapa. Do you think it's easy? Sina watu wa kwetu. Sasa wewe. Na pekina wapi ya poro, wewe wapi ya hizi, sina watu wa kwetu. Wewe ndio supplier wa pati siku kwetu. Eh? Sina watu wa kwetu. Ujui mama yangu bado ni mdogo anatumia bats. Na ni sitaki ujui na kuna kilofuo kwa kilo kacho na rent. You and your you and my mother ti mango. Hiyo ndio mungu natumia bats za 3,000. Ha? Mia rent ya 3,000. Oh. Na wino kususumu mahali. Tina ujasoma, you are still discussing with me nonsense things. Iwe ni mbali nama kikulumu kwa kero, tika mili tukisomu. Nemi, gift umekula? Siku tuma pesa, mamako nilipatia 3,000. 3,000 ama 300? Nilipatia 3,000 nafanya shopping. Alinionesha nimesave, ilikuwa 300. Wewe pia umekaa, uko tu kama mamako, si ndio? Wewe umetoka tu asubuhi usiku, asubuhi usiku. Sasa hivi unataka nini? Koso somo mare. Ile video kwa hiyo ni great yoga. Hauona ni uchu, nimekaa na wewe hujasoma. Bado nimenyamazia tu. Sujira hata, mambo mbona lengo ndio? Kulipa pesa tofauti gani bwana? Pesa bwana, simu niko nayo hapa, simu ni la si roja benefit. Ah, ni wewe ndio kuna natoa pesa kwa sababu gani? Eh, akaritie kwa hey, we even you insist aina tunaingia hapa siku yako bwana. Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, njoo leni na mbijani kichulo. Hebu nigere ukini kurichie. Eh, mama leo ngero saa mdokonya oje na kuchumule leta hiyo. Bwana na bwana pia kosa na leta pesa bwana, leta pesa pesa. Wene wene. Maoda, sije mipiro kibiro hira. Angiza stop kibiro hicho kichuna pesa. Ni ndapo. Mine ni bwana bwana huko ni tuo. Hii ni ndapo. Ikianza na kuma pesa haya. Ndio kige. Wangi mabaa mimi yeka jamu. Kata wote. Naenda hapo. Naenda sasa. Guys na juali mbaya. Ni nini tu anakaa haya da? Kwa nini uko na boss? Ata, kwa pesa wa bera wangu niko kuchudo to.
Okay, I'm going to get up. I'm going to get up. Get up. I'm going to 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 get up. I'm going